kurudisha amani, unazidi kupika chakula alafu usile. Nikaongea naye nitaka kumuondoa, tusia akomba msamaha, akasema basi nitaanza kuwa nakula mali gambo utanipikia chakula ndio ninekia nini. Kama sishindi nyumbani naondoka na utarudi jioni. Kwa hiyo tuna mume wangu. Turudi usiku ndo tunakula. Akipika yeye hata. Chakula kwanza kwa chakula kimbaki ni mtu anapenda sana kutupa vyakula. Yaani hata umepika chakula mmekula kimbaki kiko kwenye tofauti akiamka anamwaga tu. Sababu unazidi kuwa na tabia hii ya kuwa unamwaga chakula. Sio tabia nzuri. Nikamsema hiyo akamwambia. Siku moja nimerudi siku kila tangu Jumamosi ya wiki iliyopita. Nimefika usiku nikapika chakula. Nipika chakula kwa shamba, nilifika nyumbani kwa saa 5:30 6. Nikapika nimekula. Asubuhi nikichukua kwa sufuria. Naamka nile kile nilichokibakisha jana, ameshamwaga. Sasa kabla nimwaga, kwa nini wewe unatabia kumwaga vyakula? Yaani ni mtu anapenda hajali vitu. Si hawezi kula chakula ambacho labda kimelala na hizi ni special, hawezi kula chakula kicholala. Yaani chakula kibaki usiku kama hamtokula wewe na mume wako basi la yeye hadi. Sasa sioni mimi kama hiyo tabia ni popo. Sasa juzi tu jana sina nimekuja nimenunua kama nilo pressure cooker. Nimekuja na tumbio ya kupikia maharage. Nimefika hapo iko kwenye box. Ngamba hii tray set kesho. Asubuhi nimeamka ameshafungua ametoa, kuna vifaa vingine vya kufungia hiyo pressure cooker ameshatupa yani. Kama hata sijaamka, kitu ni kipya sijakifungua. Yaani umeshachukua umeshatupa. Kwa ni mtu anapenda kutupa vitu sana. Sasa sijui ndo being smart ni kutupa vitu, I don't know. Ila kama vyakula yani ni too much yani. Kama kwa nini mmoja mtu kisamfu kizuri narudi asubuhi naambia hichi tulie na nini? Na ugali asubuhi na ugali. Umeelewa? Na bichi tulie na ugali asubuhi. Nimeshatupa kilikuwa kingi sana. Umeelewa? Kilikuwa kingi sana kwa hiyo naona kama like we can't go so far. Kwa kweli sasa na yeye amenipigia simu akanielezea sio mbali sana na wewe, ila hakuniambia hizo habari za kwamba alikuwa anapika hali. Na kwa kweli kwa kwa mtu yongea na okay sawa, na hiyo hakuniambia, ila alichoniambia kwamba alimwaga chakula. Kwa hiyo nikamwambia wewe unamwagaje chakula? Yaani hao kilikuwa si ameingia nani? Anasema alikuwa ameingia Mende. Umeona? Lakini hiyo inaweza ikawa anajitetea kwa sababu wewe unavyodai ni kwamba amekuwa anamwaga mara kwa mara. Yeye alivyoongea na mimi. Yeye alivyoongea. Yeye alivyoongea hapo ni kwamba nilikuta tu Mende kaingia nikaona kwa sababu nikishaingia uchafu sio vizuri kunani. Umeona? Ndio maana sisi tunapendaga kuongea wote watatu kwa sababu unakuta huku anaongea hiki alafu huku kuna maongezi mengine. Umeona? Na kwa sababu unajua zinahusisha pesa hapo, anapotolewa kazini kwa uzembe wake manake cost zinakuwa ni za kwake za kukupatia replacement. Kwa hiyo ni muhimu sana hizi tuzifanye kwa pamoja. Mimi nipo ofisini kama mtaweza kuja kwa sababu alisema kwamba si unamchukulia boda. Lakini kitu kingine ambacho amesema ni hiyo kweli ametupa vitu ambavyo ndio umeleta kitu kipya, eti anadai kwamba alikuwa anafikiria kwenda kununua kingine. Nikamwambia wewe, kwa nini ufikirie? Kwa nini usiongee na bosi wako kwamba hicho kitu nilichoenda kutupa nunua kwa hela yangu? Si wewe unalipa mshahara tena mkubwa tu. Wewe umeenda kutupa vitu ambavyo bosi wako bado hajamalizana navyo, ni kitu kipya kaleta, hajamaliza kufunga nani yake. Unasema kwamba wewe umetupa na nilikuwa nafikiria niende tu nikanunua kwa sababu sikutaka kumuudhi bosi wangu. Nikamwambia una haja ya kufikiria. Muandikie message bosi wako, mwambie bosi samahani kwa kilichotokea lakini naomba ununue nyingine kwa gharama zangu. Hiyo ndio itaonyesha kweli wewe unakiri na unajutia makosa yako. Lakini vinginevyo utakuwa tu ni kujitetea. Umeona? Kwa hiyo nafikiri kwa kweli kwa jinsi unavyoongea na yeye nilivyomsikiliza hamko mbali sana, ila kuna sehemu anataka kama kujishika. Na sisi hapa yaani mimi kuhusu tabia kwa sababu ni kitu I complain mara nyingi. Yaani unajua mtu anaweza kama tu mara kwanza ukacha kuongea yaani kama yuko hapo hajaondoka ungemweka kwenye simu tuongee pamoja. Yuko hapo mimi nimeondoka. Yaani mimi afu conference call nilishaipata sana nimpe na Gaudi anaongea. Nataka kuongea na Gaudi na pamoja. Unasema? Halo. Nasema hivi. Ndio. Hiyo conference call nishe kuifanya na huyo msichana na huyo dada mmoja hapo hapo. Gaudi. Tukaongea naye ndio akalia akajitetea ilikuwa kuhusu mambo ambayo paka alikuwa hali. Kama mtu anakukeje chakula alafu yeye anakuwa hali. Yaani hata unawaza mtu kaniwekea nini kafanya.
Lakini kumwaga chakula ni desturi yake. Yaani ndio mimi hata ukisema hata nije usini kwa naona hata nije niongee. Hakuna iwe kwamba nitakaa na Gaudi kwa sababu haya decide. Sio habari ya kukaa madam. Sio habari ya kwamba tunakuja kuongea ili umkipu. Kwa sababu hata hiyo ulipomsema sasa basi usimwage chakula. Unajua sasa hapo anafanyaje? Sasa ndio sasa imekuwa labda akimwage. Ana kila kitu anachobaki anakutia kwenye friji na utakuja kula mwenyewe like yeye hali chakula kilichobaki usiku. Sasa niambie kweli kuna maisha kama hayo? Yaani mimi mwenyewe naitafuta hiyo hela bado chakula kibaki asubuhi lazima nile siwezi nikamwaga. Sasa yeye hawezi. Ndio nasema nikuulize madam, yani chakula kichorani nyumbani kwako asubuhi ukala. We si hapa tunakula tunaishi na viporo dada. Sasa kwa kweli nachotaka tu hapa kuweka sawa ni kwamba mkataba unapokuwa umekatika, yaani kama dada hajamaliza umeisha, lazima tujue kosa liko wapi. Ndio maana nasema hii simu ya kukaa hii kosa niko na hapa nakushukuru. Okay, sasa Gaudensia, naomba ukae karibu hapo usikike vizuri sana, kwa sababu hapa ni swala la tunazungumzia sasa nani ambaye hapa anaenda kuluzi. Tunazungumzia mkataba wako umekatika na nani ambaye anapoteza. Ndio maana hii ya hii simu. Hii sio tena habari ya kuomba msamaha. Bosi wako alichonieleza hapa ameshachoka. Yaani hayo makosa yameshakuwa yanajirudia sana. We ni mtu wa kumwaga vyakula, yaani hiyo ni tabia yako. Alafu unajua wewe umeniambiaje kwamba hicho kitu ulichomwaga alikuwa ameingia nani huyu? Alikuwa ameingia nani umesema? Mende. Amesema kwamba ni azifu ni mara moja. Yaani alivyonielezea kwenye simu. Kwa sababu nimetoka kuongea naye akaniambia hata hiyo issue ya mende ni uongo, kwa sababu chakula hivi sufuria limefunguka kabisa, mende anaingia. Chakula kimetoka kwenye hotpot kimebaki mezani, anaamka anafungua na mwaga. Sio mwaga ule mende. Ananiambia ni kingi sana, hata ningekula siwezi kumaliza. Ukuniambia hivi. Ukuniambia kama kilikuwa kingi sana. Yaani ndio mtu anasema hivi sababu tule mchana tupige na dagaa. Ananiambia nishamwaga, fanya kilikuwa kingi sana, hata ningekula nisimalize. Nikaambia kwani umeamua unakula wewe peke yako? Kwani mimi sikujua kama unakulaga viporo. Yaani na majibu anayo kwanza. Na majibu anayo. Haya, sawa. Kuna cha uongo hapo. Gaudensi anachotaka hapa ni kwamba tujue kwamba kuna cha uongo, ili hapa manake kwa utaratibu wa mkataba wetu, unaposhindwa kufanya majukumu ya bosi vile anavyotaka yeye, lazima tumpatie replacement kwa kutumia dhamana yako. Yaani kwa kifupi hii ndio pointi ya msingi imetuweka hapa. Mnaposhindwa kufanya kazi kutokana na maelekezo mnayopewa, mnapewa na ofisi, na mkifika majumbani huko mnapewa na mabosi wenu. Bosi wako alishakwambia lazima usitupe vyakula vyake. Na sisi mbona hatuna utaratibu wa kusema eti kiporo hakiliki? Sikujua kama unakula viporo. Wewe Gaudensia wewe. Kwa hiyo wewe ulagi viporo? Wewe uli viporo ndugu yangu, kwenye hii kazi basi itakushinda, maana sisi na imani familia zote tunaishi kwa viporo. Sisi hapa kwenyewe hapa ukija kwenye freezer letu ni full viporo. Kwa hiyo wewe uli viporo ndugu yangu. Sasa ndio hivyo, kama bosi wako amefikia hatua ambayo ameshanyosha mikono na wewe, maana yake ni kwamba inabidi tumpatie dada mwingine kwa kutumia utaratibu wa ile dhamana. Umesikia Gaudensia? Maana nisichotaka ni wewe uniongeleshe huku pembeni kwamba ilikuwa tu ni chakula kichafu nimetupa kwa sababu ameingia mende. Umeona? Yaani unajitengenezea mazingira ya kuonekana kama vile unaonewa. Hapana. Haya, swala la kumwaga vyakula bosi wako kaongea mara ngapi? Unasemaje? Ngoja sikusikii. Naomba uweke sauti vizuri usikike hapo. Unasema? Alikuwa anaonya alipofika, lakini kitu moja ni kitampo na hiyo standing. Sasa kwa nini umwage? Chakula mara moja na moja chakula mara nyingi. Yaani mara nyingi. Yaani mimi mtu mpaka leo mwanadamu hakuna nisitegemee kukutana na mtu ambaye amekamilika kila kitu. Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Na ndio maana mtu anapokosea unampa time. Lakini sio kwenye kumwaga chakula. Gaudensia, jina lako linaonyesha wewe ni Mkristo. Hata Yesu mwenyewe alivyowalisha wanafunzi wake wakabakisha mavyakula chungu mzima, alisemaje? Kusanyeni kila kitu ambacho kimebaki. Si ndio? Hiyo ndio sisi hapa tunaenda na principles za kibiblia kabisa.
wala hatuhitaji kumdhulumu mtu. Sasa huwezi kuniambia chakula kimebaki. Sisi hapa njoo, wewe unalijua hapa, wewe unatujua hapa. Yaani hapa kibaki hata